kwani kuna nini? Sikilivu. Oh, hii sauti ya hilo sofei. Kwani kuna makambi? Hey, mwenyewe. Kwani kuna makambi ya Rapora. Fuck. Hiyo ni mavuno ya hilo sofei mwasa. Nekumbuka. Rapora, Camp Chair, and Samuel Nyakidi takes this opportunity to welcome you all to their camp meeting 2023. I will go growing in him. Theme text being Colossians chapter 2 verse 6 to 7. And theme song Wende Nyasaye 58 and Nyimbo za Kristo 41. The chief guests will be evangelist Dennis Karume, helped by Raphael Olewe with John Ondiek. Literature evangelist Grace Adhiambo. Guest choirs attending are heroes of faith ministers from Mombasa. Ni Bwana wetu, tukiwarejesha wasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari. Na hiti ungejua kwa mbunda ume yuma ungeacha unegevu. Tuneni tukavune. Ancient message ministers from Nairobi, Kenya. Nitakae tubo shambani. Wanda nibeke shambani. Wakuna jimi wachache. Wanda ana uliza minani. Shambani mwa Bwana, kila mmoja tuondokeni, tukalete mavuno ghalani. Nazo uwezo tumepewa naye Mungu Baba. Swali sasa ni nani tayari? As for me, I will go. Twendeni tukavune, mavuno shambani mwa Bwana. Steps to Christ ministers also will be attending from Rome. The Roma Kirudi now Jira Wake, Kotoza Kila, Moja Kulika Nanakazi, Yake Alofanya, Jiulizeje Utakuwa Upande Gani Ndugu Sikuyo, Jiulizeje Utakuwa Upande Gani Ndugu Sikuyo. Siku hiyo, watu wake Mungu watamlaki. Na wenye dhambi wakikimbia. Hakutakuwa na kimagendo marao. Nilikuwa marao, nilikuwa. The host choir, Rapora SDA Church Choir. Ya Bwana Yesu, injili ya neno nzuri. Yenye uzima tutembe katika neno la Bwana. Wasia mjua wapate jua neno lake. Unaponituma niendeze injili sitakata. Kulingana na maagizo yako mimi ninanini katae. Nihusishe Bwana kabla kuwe na kutangaza neno. Nisafishe Bwana neno lako lipate kutangazwa. Pastor Samuel Obonyo welcomes you all to the camp meeting of 2023. Tell a friend to tell a friend. Tamaza vitu visivyo dumu zimeja mioyoni mwetu. Tunajikabidhi mikononi mwako tuweze kutakaswa. Tupe mavazi meupe ya utakatifu tu.
uwe wako. Tamaza vitu visivyo dumu vimejaa mioyoni mwetu. Tunajikabidhi mikononi mwako tuweze kutakaswa. Tupe mavazi meupe ya utakatifu tuwe wako. Tusafishe Bwana tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako. Tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu. Tusafishe Bwana tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako. Tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu. Tusafishe Bwana tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu twakulilia utupe mwongozo toka. Tell a friend. Nyote mmekaribishwa. Tukutane wapi? Huko! Wapi? Huko! Orwaku, Uduto, Esap Kiche, Marapora, SDA.